sikia hapa. Aya njoo. Njoo tumie dakika 10. Aya, mic ndio hii shaka. Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa Islam na kwa ndugu zetu katika kibinadamu. Wasalamu za Yesu, amani ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Sasa mwinjilisi ni kama amechanganikiwa kwa sababu leo tuzungumzie mwana. Tunazungumzia wokovu. Mada tu rahisi. Rahisi tu. Wokovu. Maana yake wokovu ni kuokoa. Ama salvation. Ama okoa, save. Ndio maana yake. Kama ni mwana tumezungumzia, Yesu ni mwana wa Mungu tulizungumzia, lakini sasa hatukuja kuzungumzia. Na ametusaidia. Mathayo 24:13. Soma. Kumbe huyu ni mzuri. Mubarikiwa leo ushindi, mubarikiwa sana kwa sababu umetusaidia. Mathayo 24:13. Mwinjilisti mwenyewe amekiri wokovu ni siku ya mwisho. Tunashukuru sana. Asante sana. Thank you so much. Kuna duka kidogo tumletee soda. Nafuu barikiwa na soda. Kwa sababu ya pointi hapa soda na gonjo. Nasema haya, lakini mimi nakuvumilia hata mwisho. Ndiye atakayeokoka. Sasa hata mimi mwenyewe nilisema wokovu ni siku ya mwisho, si hapa duniani. Kwa hivyo asante sana, ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Kwa hivyo wokovu si hapa. Na leo tuzungumzie mwana. Na mwana aleti wokovu. Aleti wokovu duniani. Analeta kwa kina nani? Mathayo 15:24. Niwarakisha hapa, nataka kwenda kama cherahani kwa sababu ametia magugu, ameingia kwa Qur'ani. Muhammad ajua atakavyofanya yeye, Waislamu sijui mtakavyofanywa nyinyi. Ovyo. Ah, soma. Inasema 15. Ndio. 25. Unasema hivyo. Inasema nini? Sina inasema akajibu akasema. Ndio. Sikutuma ila kwa kondoo waliopotea. Wa nyumba ya Israeli. Sasa Yesu alitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na wewe haumo, wewe si Mwisraeli. Na kama wewe ni Mwisraeli, wewe ni feki. Wewe ni Mwisraeli feki. Ukisema wewe ni Mwisraeli. Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yeremia 50:17. Israeli kina nani? Yeremia. Yesu ametumwa awaokoe wa Israeli, si wa Kenya, si wa Tanzania, si wa Uganda, na si Aiza, na si Onyango, kwa sababu nyinyi hampo kwenye kondoo. Soma. Inasema hivi. Ndio. Israeli kondoo aliyetawanywa. Sasa Biblia iko wazi. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Kwa hivyo unaozungumzia hapo ni wana wa Israeli. Akasoma Yohana 3:16. Soma. Yohana, utajuta kwa nini umetoa hizo maandiko. Inasema hivyo. Utajuta. Leo sikwambia ushindwe, lakini utajuta. Ah, soma. Inasema hivyo. Ndio. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hata akamtoa mwanawe pekee. Sasa Yohana anasema wa kumnukuu, anasema maneno ambayo ni reported speech, anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee mbali awe na uzima wa milele. Malizia. Mungu inasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Maana Mungu hebu soma tena. Maana Mungu hakumtuma mwana wapi? Ulimwenguni. Ili auhukumu ulimwengu. Ndio. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa huu ulimwengu ni kina nani? Yeremia 25:17. Umekufa kifo cha mende. Yeremia 25:17. Ulimwengu ndio huu. Na ushi. Oh, sawa. Pole. 25:17. Inasema hivyo. Ndio. 17 inasema hivyo. Leo tuelimishane tu leo. Wali mishale, sunona leo tumetulia. Ah, soma. Unapo nika jipokea kikombe kile. Mkoone mwa Bwana. Ndiyo. Nikaonyesha mataifa yote. Sasa ni Yesu. Anakuja alikipokea kile kikombe kutoka kwa Bwana Mungu. Akinyoeshe mataifa. Endelea. Ambayo Bwana alinipeleka kwao. Alimpeleka kwao. Kina nani hao? Yani Yerusalemu. Yerusalemu. Na miji ya Yuda. Na miji ya Yuda. Na wafalme wake. Na wafalme wake. Hapo haumo. Hamo. Mwokozi wenu ni Nabii Muhammad. Huyo ndiye anakuja kuokoa.
huyo ndiye anakuja kuokoa. Na sisi Qur'ani inasema ni 40 46 9 Qur'ani amesoma hiyo 46. Unakuja kujiingiza kwa zizi zizi za kondoo. Wewe sio kondoo, wewe ni mtu, na nitakudhibitisha ni mtu. Na mada hapa si bwana, sijui mbona mbona leo umechanganyikiwa. Ah, soma 46 6 46 6. Bwana tulizungumzia, tulizungumza Yesu ni mwana, sasa leo mbona umechanganyikiwa? Ah, soma 46 9. Nilikuwa nimwagia mtego lakini nimeingia. Sasa soma. Inasema sema ndio mimi si kiroja mpya. Sasa Muhammad si kiroja mpya katika mitume. Katika mitume kuna madiwa, kuna manabii wamemtangulia mtume. Endelea. Wala sijui nitakavyofanywa mimi. Mimi sijui nitakavyofanywa mimi. Wala mtakavyofanywa nyinyi. Wala mtakavyofanywa nyinyi Waislamu. Wasifuate ila. Ila nini? Yaliyofunuliwa kwangu. Sasa yaliyofunuliwa kwake, kwa sababu bado ufunuo hauko umefunuliwa kwake. Muhammad alifunuliwa nini? 40 Qur'ani. Hiyo mada leo sinaona wanaitana. Nawapeleka shule leo, soma. Unasema hivi ndio afanyaye ubaya, afanyaye ubaya. Sasa amefunuliwa sasa Muhammad afanyaye ubaya hata lipo ile sawa huo uovu wake. Sasa Muislamu anaadresiwa sasa, ufunuo shateremka, Jibril ameteremka, Gabriel ameteremka sasa kumfunulia mtume. Anamwambia sasa Waislamu waambie afanyaye ubaya. Unasema hivyo hata lipo nafanyaye wema. Unaona, namwambia harakishe muda. Nawajua leo leo ningekuja na msomaji, lakini ni sawa, ni dhulumuni tu na mshiki. Oh, sawa. Asoma. Akiwa mwanaume au mwanamke. Leo ni hekima tu, hakuna. Akiwa mwanaume au mwanamke akifanya wema na ni Muislamu. Sasa akiwa ni Muislamu, watalipwa nini hao Waislamu wema, wanawake wanaume? Basi hao wataingia peponi. Waruzukiwe. Waruzukiwe humo bila hisabu. Waruzukiwe humo bila hisabu. Huyu akasema roho mwana akasema 6 102. Soma. Sisi hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Kwa nini huyu Mungu kwa mimi naulizanga, huyu Mungu anazaa ni jinsia gani? Ni mke ama ni mume? Sasa hiyo ndio kitu tunajiuliza, kwa sababu sisi tunajua Mungu kazi yake ni kuumba. Soma. Unasema hivyo. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkilikaje awe na mwana? Hali hana mke. Mbona mjelewa ile kipengele cha kwanza? Mwenyezi Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo uumbaji ndio kazi yake. Inamkinikaje hawe na mwana hali hana mke? Kuna watu wanaadresiwa, wanamsingizia Mungu ako na mwana. Na nikina Isaac na kina Onyango wanasema Mungu ako na mwana. Lakini Mungu hana mwana. Hana mwana. Yeremia 51. Soma. Yeremia 51 ndio huyo. 51. Amenitoka kidogo. Ah, soma. Unasema hivyo. Neno hili nilo alisema Bwana. Katika habari za Babeli. Na katika habari za Walikadayo. Isaya 51, soma. Isaya. 51. Unachelewesha sana kwa sababu mtoto ameingia katika magugu, huyu mtoto huyu. Unasema hivi. Bwana sema hivi. Iko wapi hati ya tamaa ya mama yenu? Ambaye kwa hiyo naliachana naye. Sasa Mungu anauliza nyie, mnasema ako na mtoto, ako na mwana. Sasa anauliza hip happy hati ya talaka niliachana na mama yao, mama yenu. Sisi mnasema Mungu ako na mwana. Na ndio maana Mungu anauliza katika Qur'ani, anauliza inamkinikaje awe na ane awe na mwana na ana mke? Sasa Mungu anauliza ile divorce paper ya mama yake huyu mtoto iko wapi? Na mkuje mtufanye hiyo divorce paper ya Mungu. Mshiko sawa. Unaona? Sasa hiyo divorce paper iko wapi? Hiyo eleweke hapa. Unakuja haya. Wokovu ni siku ya mwisho, na ndio maana Yesu anasema nini? Soma kitabu cha Mathayo 19:24. 19:24. Wokovu ni siku ya mwisho. Inasema hivyo, si hapa duniani. Naambia tena. Ni rahisi zaidi ingania kupenya tundu la sindano. Sasa huu ni mfano Yesu, atakuja kusema ni mfano Yesu. Yesu alikuwa anatumia mifano iko hai. Anasema ni rahisi tajiri kufanya nini? Nasema hivyo, ngamia kupenya katika tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ni kitu ambacho kiwezekani tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu? Ni kitu hakiwezekani. Matajiri hawatumii mali zao vile inavyopasa kutumika. Maskini ni wengi, lakini wanadhulumu maskini. Kwa maana siku hili, wale masiku
hawezi ingia peponi. Endelea. Wanafunzi waliposikia, walishangaa kile akisema. Wakisema nini? Nani basi awezaye kuokoka? Nani basi awezaye kuokoka kama vile wainjilisti? Wainjilisti sasa wanasema eti wokovu unakuja na Yesu. Sasa Yesu anauliza, anaulizwa, basi ni nani awezaye kuokoka? Malizia. Yesu akawakazia macho akamwambia. Yesu akawakazia macho kama hivi namkazia wa Isaka. Malizia wewe mtoto malizia. Kwa wanadamu nimetoa macho yote namkazia. Kwa wanadamu inaliwezekani? Haiwezekani kuokoka. Bali kwa Mungu yote inawezekana. Lakini kwa Mungu inawezekana. Na ushipoza. Yaani pia anaitwa Rashid. Akona sauti ya kichungaji chungaji ama ni mchungaji mlango wa nyuma kabisa. Alafu mchana anadanganya Waislamu atende Muislamu. Nitakuja kujua tu. Ai, hata mimi sina haja ya kufuata tena. Maana hoja zangu sijaona hata imevunja hata moja. Umekuja ukasema Muhammad ndiye ataokoa lakini sijaona hata andiko moja. Mwalimu wangu. Dakika 10 kuja. Unifuate wewe jamaa. Yaani hiyo. Atimuama nini anakuja kutuokoa? Sikia huyu. Sasa sikia. Kwanza usiwahi rudia makosa ya kusema Muhammad ndiye anakuja kutuokoa. Usiwahi kurudia hiyo. Mwalimu wangu, chukua asili, chukua kwanza asili. Chukua hiyo. Ukuje upitie hapo. Hiyo mpatie. Wala mtumishi simi naona umekamata hiyo. Ulimwengu hiyo. Vipi? Hiyo ready hapo. Mpe ukurasa wa 20. Ukuje upitie hapo. Muhammad atatuokoa. Atatuokoa aje? Unaniangalia ndio umekuja. Sikia vitu. Inasema sikia sema hivi. Nini? Ni bahati mbaya kwamba nini? Adam na Hawa hawakufanikiwa kwa jitihada za kumwadhibu shetani. Na wanao kuona msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ndio. Unakuwa Uislamu. Maliza. Ni mtume Muhammad tu huyo mwenye huyu anasema atatuokoa. Ndiye aliyemsulimisha shetani akawa Muislamu. Alafu anasema ati Muhammad alicheremshiwa Qur'ani na malaika. Na malaika 2:97 Qur'ani. Unaniangalia na kofia. Sema hiyo 2:97. Hiyo vitu ukafundishe wale ambao wajui Kiarabu. Man kana du al Jibril fa innahu. Ukuje useme kwa Kiarabu. Umevunja hiyo. Ukuje. 2:97 Qur'ani. Unasema hivyo. Twende. Sema. Anayemfanyia ushindi. Piga baruani vipi wewe? Changamka. 2:97. Mbili niko hapo. Sasa uone mwenye alisimisha shetani atatuokoa. Haraka wewe. Nasema hivi. Twende. Sema. Aliyekuwa ni adui wa Gabriel. Aliyekuwa ni adui wa malaika Gabriel. Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Qur'ani iliteremshwa na adui ama rafiki? Adui. Adui ya Gabriel? Wa Gabriel. Piga Farisi 2:36. Tuingie kwa wokovu. Subiri pokea sindano taratibu. 2:36 Qur'an. Biblia sasa inasema hivyo. Usiwahi rudia hiyo makosa. Twende. Inasema lakini shetani yule ibilisi nani? Adui yao. Qur'an iliteremshwa na adui. Ambaye ni shetani? Ni shetani. Muhammad akamsalimisha. Huyu anasema atatuokoa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwanza hawa wokovu wa wajui. Chukua kitabu kingine inaitwa Mkweli mwaminifu, kurasa 37. Fungua iko hapo ya bulu. Uislamu umefichwa katika hadithi. Sema hiyo, kurasa 37. Fungua polepole, sikisa hizo ni vitabu zenu. Hawa watu hawajui mambo ya wokovu. Hawa tena wamekataa Yesu si mwana wa Mungu. Sasa wataokolewa aje? Sikieni. Sema hiyo. Unasema hivi. Hapo juu. Anapowadawada mji Muislamu. Hawa watu wanapoenda kwa msikiti wanatawada wanaosha macho na miguu. Twende. Anapokosha uso wake. Maliza. Yanatoka madhambi yote. Yanatoka madhambi yote. Yaliyokuwa usoni mwake. Aliyofanya kwa utimizaji wa macho yake. Waliyofanya kwa kutazama. Kwa kutazama. Wanaosha na maji. Mungu anasema hata ukiweka sabuni na magadi bado hiyo dhambi iko. Yeremia 2:25. Endeni mweke magadi na sabuni. Haitoki. Twende. Soma Yeremia 2:25.
Mimi 25. Jehana ninakuondolea macho. Twende ufikie. Unasema hivyo. Sema. Mimi 25. Unasema hivyo. Twende, vua mguu wako. Ah, 22. 22. Eh, unasema hivyo. Nini? Maana ujapojiosha kwa magadi, hata ukiweka hiyo maji ya msikiti magadi hapo ndani, na kujipatia sabuni nyingi, ukinunua toos na omo na sabuni zote uweke hapo. Lakini wovu wako umeandikwa mbele zangu. Hiyo dhambi yako bado iko mbele ya Mungu. Sasa inatokaje na umekataa Yesu? Ndio hawa. Mkataa Yesu na unaosha na maji. Waislamu wamwezi kutufundisha wokovu. Tulikuwekea shimo na ukaanguka. Hebu sema 24:13 Mathayo. Usende na 13. Chachap. Inasema hivyo. Inasema hivyo. Inasema nini? Lakini mimi nikuvumilia hata mwisho. Ndiye ndiye atakayeokoka. Sio anasema ati kuna wokovu na mwalimu alikuwekea mtego. Tulianza tukikuwekea mtego. Na yeye akaingia hapo. Sasa aenda wa Korinto wa 2:1-10. Ya vipi wewe? Sasa Korinto, Biblia itatufundisha na hii makofia. Sema hiyo, Wakorintho wa 2:1-10. Inasema hivi. Wakorintho wa 2:1-10. 1:10 inasema hivi mwalimu. Alafu substitute amekuja. Sema hiyo. Inasema hivi. Twende. Aliyetuokoa sisi. Sikiliza, andiko kama hili mto. Aliyetuokoa past tense. Ndio. Naam, kama wewe ni mtume kuja utufundishe. Yesu alituokoa kivipi? Malisha. Aliyetuokoa sisi. Na katika mauti kuu namna ile. Malisha. Tena atatuokoa. Yule si future kabisa. Sidi huyu amekuwa akisema hapa. Naam. Na situmeunga mkono kabisa. Lakini Biblia inasema kuna ile ilitangulia na kuna ile inakuja. Maliza. Ambaye tunamtumainia kwa kwamba ata vipi kutuokoa? Present continuous tense. Ni tatu. Tulipokea simu ukaingia. Kuna wokovu iliyopita. Na hiyo wokovu inapatikana nini unaamka? Angalia huyu. Kama ndio roho anakuingia. Hawana roho. Unaona? Kuna wokovu uliotangulia. Na kuna wokovu ambao watu wakimieni Yesu wanaingia katika wokovu. Tunaingia katika safari ya wokovu. Waislamu wameingia katika safari ya wokovu maana anaamini Yesu na wokovu uko katika Yesu. Alafu natuambia waamini Yesu ni mwana wa Mungu. 17:5 Mathayo. Changamka mkono wa paka. 17:5 Twende. Inasema hivyo. Sema. Alipokuwa ndio kusema. Kusema. Mungu Yesu alipokuwa katika kusema. Natazama nini? Wingu jeupe likawatia uvumi. Alafu natazama sauti kutoka katika lile wingu ikasema. Huyo ni mwanangu mpendwa wangu. Ninayependezwa naye. Kwa hiyo msikieni yeye. Alafu umefanya dhambi. Ati unasema Israeli. Ati Yesu alituma Israeli. Israeli. Unasoma Qur'an kurasa ya 16. Ati mimi ni yonyango. Mimi si Israeli. Endeni kwanza msome Qur'ani yenu ndio mpute. Soma kurasa ya 16. Inasema hivyo. Mimi nacheka. Mtu siku kutuma msikitini. Ata mtu au watu wote wa cha Mungu. Watu wote wa cha Mungu. Wa cha Mungu. Hebu nione wa cha Mungu hapa inueni mikono. Maliza, wanaitwa Israeli. Kumbe wa cha Mungu ndani ya Qur'ani wanaitwa nani? Israeli. Na hawa ni wa cha Shetani. Atuambie. Wewe usirudie makosa ya kutajataja Israeli. Yesu alitumwa kwa Israeli sawa. Israeli ni watu wote wa cha Mungu. Ufunuo 14:6. Amen. Kumbusha yeye. Inasema hivyo, tukufundishe Qur'ani, tena utufundishe Biblia. Angalia huyu. Sema, inasema hivyo, twende. Kisha nikaona malaika mwingine. Akiruka katikati ya mbingu. Mwenye injili ya milele. Injili si ya Yesu. Ni kabisa. Endelea. Ahubiri hao wakao juu ya nchi. Tuone kama ni Israeli peke yake. Twende. Na kila taifa. Ate. Na kila taifa. Na nini nyingine? Na kabila. Wewe ni kabila gani msomaji? Wote. Wewe ni mkabila gani? Mimi. Mlua. Na mimi ni mjaluo. Mjaluo. Ninahubiriwa. Endelea. Inasema hivyo. Twende. Na lugha. Huyu ni mkamba kabisa. Endelea. Na jamaa. Jamaa endelea. Akasema kwa sauti kuu tu. Kwa hiyo kwa kifupi mada ya Yesu kutumwa Israeli hiyo imekufa. Kuna mada kama hiyo. Wokovu unapatikana ndani ya Kristo. Yeye ambaye hamuamini Yesu hawezi kuwa na wokovu. Ukikataa kumwamini Yesu mwana wa Mungu sasa utaingiaje? Alafu unatuambia mnaenda pepo. Mwana 7:15 Qur'ani. Sika tulibani Israeli. Wewe vipi? Sura tu Muhammad. 47:15. Mahali waislamu mnaenda sio mahali sisi tunaenda. Tukubaliane nini?
na kusubiri ni Mathayo 26. Sema kwanza hiyo. Unasema hivyo, unacheka, najua umepita yako tena. Mfano wa pepo, mfano wa pepo. Waliahidiwa tawa, nani? Wacha Mungu itakuwa hivyo kama hawa. Ina mito ya maji, huko kuna mito ya maji, yasiyovunda, haina harufu. Na mito ya maziwa, kuna mito ya maziwa, siharibika ladha yake. Twende. Na mito ya ulevi, ati mimi na mito ya ulevi, kumbe pepo yao iko na mito ya kumiku. Unasema vizuri. Wewe huko mahali na ukiteleza usome Mathayo 29. Hebu enda huko kabla hajakuja nizitizibe. Mathayo 26 29. Soma hata wako wanajua. Usina ngapi? 26 29. 29 inasema hivyo. Wewe na yetu ni tofauti, tunakubaliana kwa uwanja. Tendo. Wewe lakini naambieni. Eh? Sitakuja kabisa tangu sasa uzao wa msabibu. Uzao wa msabibu? Wa msabibu. Waislamu wanasema Yesu alikunywa pombe. Na ni maji ya msabibu? Ya msabibu. Maji ya msabibu na pombe ni tofauti. Andiko gani? Isaia 5:22. Amina. Hapo nimeua. Kwa hiyo pepo yenu iko. Watu wataenda kukaa, wanakunywa kunywa kumikumi, wanalewa, wanatembea tembea tu. Huko ni kwenu. Sisi hatuendi huko. Soma hiyo. Ninasema hivyo, twende. Ole wao walio hadari kunywa kileo. Chenye nguvu. Kama hiyo Waislamu wanaenda kupata peponi iko na nguvu, iko na nguvu. Inawalea, inawaleosha. Twende. Ninasema hivyo. Watu wenye nguvu. Kuchanganya vileo. Sasa huko pepo yenu ndio mnaenda kuchanganyishiwa vileo. Sisi hatuendi huko. Hiyo ni yenu. Mada ya leo, wokovu. Yesu ndiye mwenye wokovu. Na injili ndiyo inaokoa. Injili na injili ya Yesu. Sio mwanadamu na sio Muhammad. Mwanadamu. Naam. Sasa Waislamu kuna kitu kinawakanganya. Wanasema watu wote ni wenye dhambi, wenye dhambi. Na tutatenda dhambi mpaka mwisho, mpaka mwisho. Sasa Ukristo haifundishangi hiyo, mwanadamu. Naam. Yohana wa kwanza 3:6. Ukija hapa mwalimu wa Kiislamu, tunataka utusaidie. Dhambi zenu mnapelekanga wapi? Hivyo tu. Sijui unanielewa. Na miwani, unanielewa? Dhambi zenu mukisha tubu, mukisha tubu, mnaambianga Mungu zinaondoka aje? Hivyo vipi? Sasa Mungu yani atazitoa aje? Anasema, ninasema hivyo, twende. Kila akae ndani yake, kila akae ndani ya Yesu, hatendi dhambi, hatendi dhambi, twende. Kila tendaye dhambi, ukisikia Mkristo anasema mimi ninatenda dhambi, ninatubu kama Waislamu vile wanafanya, hakumuona yeye, hakumuona Yesu, wala hakumtambua, wala hakumtambua, hakumtambua. Malisa, ninasema hivyo. Watoto wadogo, tano, wanatano. Unasema hivyo. Nani mnajua kuwa? Yeye alidhihirishwa. Ili ilazombe dhambi. Asiondoe dhambi. Sasa Waislamu kitubilia ati watu wanatenda dhambi kila siku. Hiyo ni injili ya msikiti, sio ya Biblia. Ya Biblia ifundishi hivyo. Nafikiri kimeeleweka. Ni wangapi wameelewa? Bwana Yesu asifiwe Kristo. Amina. Kwa hivyo Rashid, yeye amekuwa mtihani mkubwa kwa. Sasa tunaingia kipindi cha maswali. Sijui ni nani hapo na swali. Wewe ndio uko na swali? Haya, dakika mbili niwatumie vizuri. Zikiisha hizo mbili kama hujajebo utashuka. Haya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Swali yangu ni very simple. Wakristo, mada imesimamishwa hapa leo ni Yesu amekuja, yani hoja yenye Wakristo wameleta, wamesema Yesu amekuja kuokoa na dhambi. Yaani uokovu inatokana na Yesu. Wangapi wanaamini uokovu inatokana na Yesu? Sawa, swali yangu nauliza na nataka jibu kuanzia Genesis mpaka Malachi. From Genesis to Malachi. Sitaki kwa New Testament. Kwa nini sitaki kwa New Testament? Mathayo 9:9. Aye, Mathayo 9:9. Mathayo 9:9. Matthew chapter 9 verse 9 Bible say. Inasema hivi. 9:9 Mathayo. Inasema hivi. Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko. Yesu alipokuwa akipita huko, aliona mtu ameketi forodhani. Aliona mtu ameketi forodhani. Nani huyo? Aitwaye Mathayo. Aitwaye Mathayo. Yesu anapita na mtu anakaa anaona mtu, anaona Mathayo anaandika hapo kitabu. Kwa hivyo inamaanisha mwenye aliandika Mathayo hajulikani. Sitaki jibu yangu kutoka kwa Mathayo. Sitaki jibu yangu kutoka kwa Mark. Kwa nini? Hiyo kitabu yangu, hiyo Holy Bible, hiyo Holy Bible hiyo hapo. The Holy Bible. Bali nimeka kalamu. The Bible. Eh. Iko hapa.
Oh, pale nimeweka kalamu. Okay, iweze. Okay. Ah, sawa. Sawa. Wapi? Holy Bible. Ah, macha acha niende kwa direct. Kwa sababu ya time. Two passages. Kwa sababu ya time acha niende kwa swali direct. Nataka unataka wa Kristo niambie nabii mgani alitabiri Yesu akikuja atakuja kuokoa na dhambi. Kwa sababu tukisoma Isaiah anasema hadi kuhusu Yesu. Isaiah 11:11. Isaiah 11:1. 11:1. Isaiah. Haya, Isaiah 11:1 inasema hivi. Kulingana na manabii wa kale wanasema Yesu akikuja atakuja kuokoa watu kutokana na dhulma, atakuja kuokoa Wanaisraeli kutokana na dhulma. Na ushahidi wangu ni andiko. Mimi ninataka huyu mwinjilisti akikuja nitolee nabii mmoja tu ambaye atasema Yesu nabii Yesu akikuja atakuja kuokoa kutokana na dhambi. Ni simple. Nataka from Genesis to Malachi peke yake. Haya, huyo alikuwa Mkristo zamani. Hakufundishwa hizo vitu. Sasa ndio tumefika na sasa ameingia kwa Uislamu, akagundua hizo vitu hajui, sasa ndiye ameleta swali. Na si vibaya, maana watu wengi wanasilimishwa na hawajasoma Biblia, si vibaya. Ako na haki ya kuuliza. Jambo la kushangaza, nataka nimkaribishe mwalimu. Mimi siongei. Itakuja dakika ya kufunika. Mwalimu uko na dakika 5. Sijui kama mtakubali kurudi. Unaona aje? Ngoja tusikizane. 3:3. Mtarudi 3. Alafu mtatuuliza swali. Ah, sisi ndio tutawaulizeni sasa. Asante dakika 5 mwalimu. Haya, kwanza wewe kijana ni mzuri sana. Kabisa. Yaani anakataa Biblia na bado anatoa swali kwa Biblia. Kabisa. Kuelewa aje? Kabisa. Wewe mwana amechanganyikiwa. Hebu nipatie kwanza Petero wa kwanza, Petero wa pili, Mathayo 16, Mathayo 21, inasema hivi, naam, maana unabii haukuleta popote, maana unabii haukuleta popote, ni kwa mapenzi ya wanadamu, kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu, walinena yaliyotoka kwa Mungu, walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, wanadamu, walinena yaliyotoka, kwa Mungu, Mathayo ni mwanadamu, si mwanadamu, mwanadamu, Yohana ni mwanadamu, si mwanadamu, mwanadamu, walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa maana akaandika kitabu cha Mathayo, Mathayo, Yeremka, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbe hao wanadamu waliongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Sasa usikuje ukataa, hiyo ni ukweli, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Usikatae hii, alafu usiseme ya kwamba sikurangi nguruwe na unakunywa mchuzi. Nataka tuseme nusu nusu sisi. Sasa akaja akauliza wapi Yesu atakuja kuokoa wenye dhambi, si ndio? Naam, si hivyo ndio ameuliza? Kabisa. Hebu msaidie Warumi 6:25. Hapo hakuna swali umeuliza. 6:25 chapter 6. 25. 6:25 inasema hivi mwalimu. Inasema hivi. Naam. Ama 3:25 madawaroni. 3:25. Inasema hivi. Naam. Ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho. Ambaye Mungu amekwisha kumweka au upatanisho. Kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa njia ya imani katika damu yake. Ili aonyeshe haki yake. Ili aonyeshe haki yake. Kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu. Dhambi zote. Zilizotangulia kufanywa. Kwa hivyo Yesu anaokoa dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Apate kuonyesha haki yake. Apate kufanya nini? Kuonyesha haki yake. Wakati huu. Ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hivyo wale watakaohesabiwa haki ni watakaomwamini nani? Yesu. Baada ya kuwasamea dhambi zilizotangulia, wale mwenye kusamea dhambi kulingana na andiko ni nani? Ni Kristo. Umepata jibu. Yesu ndiye anasamea, na akishakusamea atakupeleka wapi? Nisaidie Yohana 3:26. 36 sasa. Wewe fikiria unauliza swali ngumu. Unauliza maswali ngumu. Wewe ni swali mdogo sana. 3:36. Inasema hivyo. Amwaminie mwana. Amwaminie mwana. Una uzima milele. Una nini? Uzima milele. Asiyemwamini mwana. Hata una uzima. Kumbe baada ya Yesu kuokoa, kukuokoa na dhambi, anakupeleka wapi? Uzimani. Na atakaye kosa kumwamini yeye, atapata nini? Bali adhabu ya Mungu. Inamkalia. Na Waislamu hawatai kuamini nani? Yesu mwana wa Mungu. Adhabu ya Mungu inafanya nini? Inawakalia. Kukeni bwana. Milango iko wazi ya kanisa. Na nikawa nimetoa hoja niliposimama dakika zangu za kwanza. Hebu rudia ya Qur'an 40:60. Naona kuna substitute. Sikiliza vizuri, kuja urudia hapo 40:60 Qur'an.
Arbaini stini. Ee, Korani. Unasema hivyo. Ee, kwa wa Islamu, kuna wakolu, mitakao pata, musipe muamini Yesu. Sema hiyo. Unasema hivyo. Ee, na mula wana nasema. Na mula wana nasema. Niambeni na kujibuni. Niambeni ni takujibuni. Ee, kwa hakika. Kwa hakika. Wale wajibunao kufanya ibada yangu. Wale wajibunao kufanya ibada ya Allah. Ee, bila shaka. Bila shaka. Ee, wataingia jahannam. Ate wataingia wapi? Wataingia jahannam. Wanaojivuna kufanya ibada ya nani? Ya Allah. Na hao ni akina nani? Waislamu na akina nani? Wanajivuna, wanasema leo ndio wenye dini ya haki. Tena sisi ndio Waislamu tutaingia wapi? Paradise. Hivyo ndio wanajivuna. Kumbe wataenda wapi? Jahannam. Sasa wacha niwaambie. Mnapofikiria kwamba mnaenda jahannam, msifikirie itakuwa ni hivyo. Hebu nisaidie Qur'ani 12 aya ya kwanza mpaka 3. 112. 100. Eh, 12 Qur'ani. Najua mnafikiria kwamba mtaingia paradise vile yeye alitoa andiko kwa Qur'an. Ati wanawake kwa Waislamu wataingia mbinguni. Soma hiyo nikuonyeshe. Inasema hivyo. Eh, sema, sema. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa. Eh, na viumbe vyake vyote. Sema, unasema ngapi? 112. Aya ngapi? Ya kwanza. Sema aya ya pili. Sema aya ya pili, nasema ya kwamba mnadhani itakuwa hivyo lakini haitakuwa hivyo. Sema hiyo. Unasema hivyo. Ndio muangalia Frank maana hawaandikangi hizo haya vizuri za mshamisho. Eh, muangalie. Wameandika vizuri kuanzia sura tulibaka lakini wakifika huko za mwisho inakuwa ni mtihani. Acha tuisome baadaye. Ah, acha tuiangalie baadaye. Dakika zimeisha. Hai. Aya, kijana kuja. Umejibiwa huko na dakika 3. Anasema aende. Amekuwa mmeelewana? Sawa, sawa. Dakika 3. Niliuliza swali na hiyo swali ilikuwa ni ya mtego. Mnisikilize vizuri. Kwa sababu kishika Biblia kuna Old Testament na kuna New Testament. Zote zinaongelea kuhusu Yesu. Old Testament inaongelea kuhusu kuja kwa Yesu na imetaja roles zake. Yesu akikuja kuna zile vitu ambayo alikuwa anahitajika kufanya. Kwa hizo vitu ambazo Yesu alikuwa anahitajika kufanya kwa Old Testament hakuna hata moja imesema Yesu atakuja kuokoa na dhambi. Ni hivyo, kwa Old Testament hakuna mahali imesema Yesu atakuja kuokoa na dhambi. Ni kwa New Testament ambayo amejaribu kuchange roles za Yesu. Tutajua aje niko sawa ama nimedanganya.